Wewe tangu nikutoe ushago, sasa umefika huku tao, kazi ni kujipaka marangi mpaka umetoboa mapua kama umeweka chuma kama ile ya ndume ya ushago. Nini inaendelea? Was just trying like to be somebody like ndo usiende nje like kutafuta umade mwingine. Ni nini sikukufanya like unaweza like feel like umeona demu kwa nje alafu you be like ako na chat, mbona be wangu hana chat? Uo demu ako na pia sim, mbona be wangu hana pia? Na nilisikia huko kwa ile kamati ya wale wa mama wako ati hizo pointi zangu mbili hazitoshi. Kwani wewe unataka ngapi? Hear me, like, I was expecting kwa siku kaende hivyo tuseme 6 times. Lakini najua hata kwa biology bana, mwanaume anabeba 54 liters in his lifetime. Sasa nikimwaga yote saa hii, si moja mbili inatosha? Don't expect me like we have it like once. Si utaenda kucheat ama hata mimi nitakuwa na kale ka feeling like acha niende nionje huko nje. So mimi sina hiyo nguvu ya hiyo round zote. Kama hakuna kaa na mama yako, usikuja hapa. You're being funny. Nipo mwenyewe elezea anko. I was just telling him at least ajaribu even 4 times 5 ya hapo kama ataweza. Upa, unaanza kujinyonga ama yes anko, hii maneno imenishinda. We give up, tuna give up. Mwaka ya kesho we endelea kupokea, sisi tumeokopa ama mambo ndio hiyo.